Tunakukaribisha ndugu mpendwa, tunafika hapa, tutakwenda kumfanyia dada Zena interview hapa. Kama unavyomuona anapendeza sana, anapendeza. Sasa leo tunakwenda kumuulizia maswali juu ya ule mwimbo ambao aliposti na kwa nini hakuonekana. Sasa tunaanza, usipitishi fasi yoyote. Tunakuomba subscribe na kushare ili tutakapo posti zingine video uwe wa kwanza kuziona. Tunaanza. Dada Zena. Jambo. Sasa habari? Nzuri, jambo. Sijambo. Sasa Dada Zena, watu wengi ambavyo ulivyo posti ile mwimbo ya kwanza waliuliza, yani kwa nini umeposti ile mwimbo na ni account yako? Cha kwanza kitu kuhusiana na YouTube. Mtu anaweza akaposti kitu chochote kila anachojisikia yeye. Yeah. Kwa hiyo mtu anaweza akaposti kitu chochote kila anachojisikia. Kwa hiyo sioni budi watu kuniulizia kwa nini nimepost ule wimbo kwenye YouTube na wakati mimi simo. Yes. Sawa sawa. Ambapo mlisikia majibu yake wanavyomuulizia hivyo, wanavyoenda kucomment pale kwa nini umeposti wimbo, ameshawajibia hapo. Sasa watu wengi wanasema ulipost ule wimbo. Sasa wengine wanasema wao ukoonekana ni kwa nini? Cha kwanza, kama jinsi nilivyosema, mtu anaweza kaposti wimbo wote ambao anajisikia yeye. Yes. Sio mpaka ni lazima mtu awepo. Ya, kwa hiyo hakuna sababu yote ile iliyofanya mimi niwepo au nisiwepo. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo. Sawa sawa. Na ingine swali nilitaka niulize ni, yani wimbo wako utatoka lini? Yani watu nimeenda pale YouTube nikasearch yako jina pale, nikaona makomenti za mingi zinasema, yani tuma ingine wimbo, umekawia kutuma ingine wimbo, umekawia kurusha wimbo wako. Hapo utaweza wajibiaje? Yeah. Kitu ambacho naweza nikasema, mwimbaji kama mwimbaji, yeah, sio kupurupoka tu moja kwa moja, umehamka kwenye usingizi moja kwa moja tu nataka posti video kwa YouTube na moja kwa moja una posti. Then mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Yeah. Kwa hiyo sio tu nipurupoke moja kwa moja. Kwa mimi siwezi nikapurupoka tu nimeamka usingizini. Yeah. Moja nimetoa wimbo. Hapana. Mhm. Na ndio kwa maana unakuta waimbaji wengi sana wanatoa, niseme kwa mfano, wanatoa wimbo kama vile mwezi. Yeah. Kutoa tena wimbo mpaka mwezi wa 10, yani hivyo alikuwa bado hajajipanga kihuduma, yani kazi yake anayofanya alikuwa bado hajajipanga. Kwa hiyo mimi siwezi nikapurupuka tu moja kwa moja nitoe wimbo, hamna. Natakiwa kwanza nijipange. Nikijipanga, then nikianza kutoa nyimbo sio tena ikae miezi no. Kwa hiyo bado anajipanga, kwa ufupi bado anajipanga. Sawa sawa. Yes. Hapo mlivyomsikia hapo amewajibu mzuri kabisa. Yani yeye akurupuki yani kurusha mamwimbo. Yes, yani yes. Kama anarusha leo kesho anarusha, hapana. Yani natakiwa kwanza ajipange. Akijipanga ana save hela zake. Yes. Kisha anakunda sasa kule kwa kurecord. Akisha mnasubiria tu mwimbo hapo inakuja YouTube, mnashare hapo. Sasa lingine swali ambazo wanauliza, mimi peke yangu nauliza. Mimi nauliza, utatoa, yani nyimbo yako ya kwanza kutoa itakuwa ipi? Na nyimbo nyingi sana za audio ambazo nimeshazifanya. Mm-hmm. Na kuna wimbo ambao nimeandaa kweli, nimeshamaliza audio. Yes. Soni unatoka video. Yeah. Kwa hiyo Zena kiingia kwanza kazi, na kweli nitakuwa nimeingia. Sio tu nimeingia tena nimetoka. Yeah. Kwa hiyo kwani nyimbo zipo. Mm-hmm. Na ipo. Hiyo wimbo upo tayari. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapa ni video tu basi. Yeah. Hapo ameshawajibia kabisa. Tumeshamsikia Dada Zena hapa.
Sasa tunakwenda kumuulizia, tutakwenda kumwambia kwanza atuimbie kidogo ili tumsikie. Unaweza kutusema eti yani umeshaandaa wimbo, umeshaufanyia kazi kwa studio, ulituambia hivyo. Yes. Tunakwenda kwanza tusikie yani huo wimbo au mbele ya kusikiliza tutakwenda utuambie kwanza uliyeimba naye ni nani. Bado ni siri. Mm-hmm. Bado ni siri kweli, nimefanya collab na mtu mmoja. Mm-hmm. Lakini si wakati wake wa kumwongelea kama ni mtu fulani. Yeah. Yes, lakini wimbo umeshakuwa tayari. Mm-hmm. Yes. Sawa sawa. Tunakwenda hapo utu uplay wimbo hapo watu waende, ili waende kusikia. Play wimbo hapo. Ili watu yeah. Akili inaniisha kukana waza nini nifanye furahi bwana. Kinachosikitisha ninavyokukwaza. Hey, yeah. Ya nini nidanganye na we unaniona. Pamoja na mazaifu yangu hujanichoka. Umeficha aibu yangu baba. Umeyafuta machozi yangu niliyechoka. Mwokozi wa maisha yangu dadi. Sina la kunifurahisha mimi. Ya dunia yatapita, nitabaki na wewe. Dunia mapita pita sio. Sawa sawa. Tumesikia ameimba, akamwambia Mungu asifiche uso wake. Yes. Mungu ameshamsikia. So, kingine kitu ninachoshangaa nacho. Uh-huh. Kipi kinachowasukuma yani wale watu? Ase, watu wengi tu nishangalia zao comment wanasema eti uimbe na ule kaka ule ambaye anaimba Kiswahili. Yani watu wengi wamwisha sema hivyo. Na ninachopenda uniambie, yani kipi kimewasukuma wale watu yani kusema sema hivyo? Kuhusu kabisa kusema kama kipi kilichosukuma wale watu kusema hivyo, yeah. Ili then sijui. Mm-hmm. Lakini Mungu aliye mbingu ndo anajua kwa nini wale watu wanaongea kile kitu. Yeah, yeah. Kwa hiyo maybe nyota huko kwa yule kijana, I don't know, sijui. Kwa hiyo comment kabisa ambazo nimeshaziona ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Nafanya nani collab na huyo mkaka ni wa Kiswahili na nini? Mimi naona kwa hiyo hivyo. Sawa sawa. Na tunapenda tujue huyo yani huyo kaka jina lake ni nani kwanza? Huyo kaka anaitwa Israel Lungunda. Wow, sasa watu mmeshasikia. Yaani anashindwa kujelewa yani watu wana ni kipi kinawasukuma watu kusema. Yes. Eti aimbe afanye collab na yule kaka. Tumekusikia kabisa. Sasa kingine kitu napenda nijue. Yaani ule kaka ni nani yako na kwa nini umemposti kwenye account yako? Yaani ni kipi kimekusukuma umposti kwenye akaunti yako? Okay, sawa, swali nzuri sana. Yule mkaka ni rafiki yangu wa karibu sana. Mm-hmm. Yes, ni rafiki yangu wa karibu sana na then tumefanya mambo mengi sana. Mm-hmm. Tunaongea mambo mengi sana, mambo ya ushauri ananishauri. Kama wow. Ni mambo ya kihuduma ananishauri. Wow. Hata mambo ya kimaisha kabisa ananishauri kwa sababu then ni mtu ambaye anajua siri zangu nyingi sana. Mm-hmm. Na mimi najua siri zake nyingi sana. Huyo ni mtu wangu wa karibu. Yeah. Rafiki yangu, my best friend. Mm-hmm. Yes, kwa hiyo is my best friend. Ndio kwa maana yani urafiki wetu wa zaidi sana. Mm-hmm. Akaamua akasema Danzena, naomba basi ukafungue account. Wow.
niwe na yani uwe na posti kazi zangu kwenye account yako. Yeah. So nitakuwa bado kazi ni nyingi sana, ana nyimbo nyingi sana na nina nyimbo zake nyingi sana. Kwa hiyo nitakuwa na posti moja moja kwa sababu walisema urafiki ni kusaidiana. Urafiki sio kwa wakati wa furando urafiki unaonekana. Yeah. Na wakati wa shida. Yes, kwa hiyo ni hivyo, ni rafiki yangu tu wa karibu sana. I don't know why, kwa nini watu wanasema mimi nifanye collab na Israel. Mm-hmm. Sijui ni kwa nini watu wanasema nifanye kazi na Israel. Kwa hiyo mimi naona ule ukaribu wangu ambao niko na Israel ndo maybe ndo kilichosukuma wale watu wa I don't know why, sijui ni adisiaje au nisemeje, lakini then nataka niwaambie watu washabiki wangu wanaangalia channel yangu, yes, wana subscribe account yangu. Soni nitafanya collab na huyo mkaka mnayosema Dazena afanya collab na mkaka. Kwa hiyo msijali, soni tu nitafanya naye collab. Mimi siendaji na kitu yani haraka haraka. Naendelea na kitu slow pole. Kwa hiyo wawe na subira, muwe na subira. Soon tu nitatoa naye wimbo, wala msijali. Yeah, kwa hiyo ni hivyo. Yaani hapa tunasubiria tu Soon hapa. Yes. Anatoa wimbo na ule kape. Lakini anaenda slow. Yes. Afanya raka raka. Yaani apendi yani. Ana kama wengine waimbaji. Wengine waimbaji wangekuwa wanaona zile comment na anampigia pale. Yes. Sasa yeye aendi hivyo, yani anaenda na vitu kimipango. Mm-hmm. So kama mlivyosikia wenyewe wanasema aseme afanye naye collab, ameshawaambia jinsi vitakavyoenda na afanye rakaraka anaenda slow. Yes. So yani mwe tu msubscribe hapo. So, yani tu ni kusubira siku yenye ataposti. Yes. Yani naona watu wanafuraha sana ya kusikia hivi. Wa, yani tusubire tu siku ambayo atatoa wimbo yani kolabo na huyo. Sasa tumesikia wimbo kwanza, ulikuwa mzuri. Nimeusikia mimi na nyinyi wote mliokuwa hapo, niliupenda sana, yani siwezi subiria. Yani lakini hatuwezi mlazimisha ita utoe sasa hivi, anakwenda pole pole. So sijui kama una chochote cha kuambia mashabiki wako hapo. Yeah. Then neno la mwisho ambalo naweza nikasema kwa mashabiki wangu, mimi naomba wawe na subira na watarajie vitu vizuri sana kutoka kwa dada Zena. Wow. Yes, kwa hiyo cha msingi na cha muhimu wasikose kuwa wana subscribe, wana comment and like and share please. Yeah, please. Wana share hata nyimbo zangu kwa sababu nahisi vitu vizuri ndio vinakuja. Yeah, vinakuja. Yes. Kwa hiyo mjaribu calm down. Kwa hiyo vitu vizuri vinakuja, mtarajie vitu vizuri da. Yaani yes, mseme da Zena kisa alivyo mzuri na dogisa tukavileta vitu vizuri. Kwa hiyo sote labda najitapa, eh? Mzuri. Oh, ni mzuri. Ni beautiful kwa hiyo.
Oh my god, I'm so sorry wale ambao watakaojisikia vibaya kwa ile, lakini ukweli usemwa, mimi najijua. Mimi najijua kabisa, mimi ni mwanamke mzuri sana. Na ni mwanamke kati ya wanawake najiamini. Anajiamini kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi ningeomba mjaribu kuwa na subira. Vitu vizuri vipo, kazi ninazo nyingi sana ambazo nitakazozifanya. Kazi ni nyingi sana ambazo nitakazozifanya na kaka Israeli. Yeah. Maana naona kweli ndio kitu ambacho mnachokilia sana. Sana. Nitatoa kweli kazi. Lazima niwafurahishe mashabiki zangu. Kwa hiyo mjaribu kuwa na subira, mjaribu ya cha mwisho, nawapenda sana, nawapenda, I love you guys, nimewapenda sana tena sana, maana ndo mara yangu ya kwanza kufanya kazi, lakini naona kweli kazi yangu inaenda vizuri. Nakupenda sana. Kwa hiyo nawapenda kama jinsi mnavyonipenda, maana kweli nimesoma makomenti za watu wanaosema Dazena mkarimu, Dazena mwenye heshima zake, Dazena mwanamke shujaa, Dazena sijui maneno ni mengi. Una posti kazi nzuri. Posti kazi nzuri. Yani, oh my god, mmeniweka moyo sana na mmenipatia nguvu sana ya kufanya kazi. Kwa hiyo naweza nikasema munipe subira, soon nitaposti.